By the way, nimekuja kuona Andrew Kibe is the most useless man ule amekuja kuexist kwa hii planet. Andrew Kibe, what are you trying to explain jana kwa hiyo MySpace yako about finance bill? Wacha kwanza ni let me remind you one thing. Unakumbuka before YouTube yako itaterminatewe, the last person ulikuanga naye kwa hiyo YouTube yako nilikuanga Dennis. Unasipata, na Dennis ni wa government. Na hiyo government bado ndo hakukusaidia vile YouTube iliterminatewa. So what are you trying to explain to people about financial bill, your finance bill? Andrew Kibe, ni simple mathematics. How comes mtu alikuwa nakatwa 5,000 kwa mshahara? Sasa anakatwa karibu 9,000. Explain that. Explain vile nyanya ya 10 nini? Kitungu ya 5 bob sasa inauzwa 15 bob. Kuna simple mathematics ile Kibe huwezi explain. Number one, nilikuambia you are the most lazy person. Wewe vile uli YouTube iliterminatewa. Kila mtu anatamani ningekwenda America. Mbona ungefanya kazi kama wanda wanaume wengine? Hata huyo George alienda America kama wewe. I keep on telling you, ulishindwa kufanya kazi kama wanaume wengine America, ukakuja Nairobi kukua vixen. Wewe na wale wasichana huko hawana host. Wewe ni club host kuizi Nairobi. Ulevi tu. Kibe, inafika mahali kwa maisha yako as a man, lazima you stop thinking about yourself, uanze kufikiria about this other coming generation. If you keep on saying wewe haufikiria watu wengine, wewe utaongea vile utaongea, you won't care about certain things, then haufai kutoa hizo mavitabu unatoa siju 90 days plan. Kuna fai inafika Kibe, punguza pombe. Eh? Na uache kufikiria kama mtu akishebedu, jumepata watu pesa tudogo. Hakuna kitu unexplainia wa Kenya. In fact, wewe, every chance ulikuwa unapata kwa YouTube ulikuwa unachongwa Rao. Hakuna siku hata moja umeside na Rao. So jana unataka kuexplainia nini watu kwa hiyo MySpace about financial bill? Eh? But hizo vitu zote nimesema si point. Point ni, watu wale wanaenda maandamano sahi wale kwanza nimeona leo. Munatafuta cloud. Nimeona wengine kwanza mnaenda mnaanza kutoa tu hapo nywele. Oh, mnaonesha. Yeah, hey! Thank you, Mr. President, for making it balance. Umei balance. No balancing. Eh? Give me mind. Yani sahi vitu ziko balanced. Watu wazimio walisikia vibaya. Watu wa UDA wafuate kazi. But hiyo si point. Point ni Kibe, hakuna kitu una explain. Unaona? Number one. Wewe, yani hakuna. Ni simple mathematics. Explain. Mtu alikuwa nakatua, alikuwa nalipa tax, akipatiwa mshahara, alikuwa nakatua 5,000. Sana katua karibu 9K ama 9,500. Ni simple mathematics. Yeah, hiyo inakushinda because 24 hours when mlevi, mtu shebedu wewe bloody. Kwenda.